Na jamii ya Rastafari humu nchini sasa inataka kuwakilishwa kwenye bunge la taifa na lile la seneti ili kuhakikisha haki msingi zao zinalindwa. Kupitia mwenyekiti wao Ras Lojaron, kundi hilo linasema alipaswi kuchukuliwa kuwa tofauti na jamii nyingine za humu nchini. Jamii ya Rastafari inataka kutambuliwa na kupewa nafasi katika maamuzi muhimu. Wakiongea huko Nyandarua, wanachama wa kundi hilo walisema wangependa kushirikishwa kikamilifu kwenye siasa za taifa hili. Rastafari can serve as a governor, Rastafari can serve as a senator, Rastafari can serve as a headmaster, as a teacher, Rastafari is an engineer. Rastafari can serve in all angle of life. Ras Lojuron alisema jamii hiyo pia inastahili